Serikali ya awamu ya tano imeweka msisitizo mkubwa katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Hivyo napenda kutumia fursa hii kuhamasisha wawekezaji kutoka Korea kuanzisha miradi ya uwekezaji katika sekta ya viwanda kwa kushirikiana na wawekezaji wa ndani hapa nchini Tanzania. Serikali imeweka mazingira mazuri ya kufanya uwekezaji wa pamoja kati ya wawekezaji wa ndani ya nchi na wawekezaji kutoka nchi rafiki ya Korea. Serikali inahamasisha pia uwekezaji katika ujenzi wa viwanda vinavyotumia rasilimali za ndani ambavyo vitasaidia katika kuongeza thamani kwenye mazao yetu ya kilimo, lakini pia mazao ya misitu, pia mazao ya madini na bahari, na aina yote ya rasilimali ambayo inazalishwa hapa nchini kwetu. Aidha, tunakaribisha uwekezaji wa viwanda katika maeneo ya uanzishaji wa viwanda vya kuzalisha bidhaa za walaji, consumer goods, pamoja na viwanda vya kuunganisha bidhaa ambazo pia zinatumika hapa nchini kwetu. Mabibi na mabwana, katika juhudi za kuendelea kuweka mazingira bora ya kibiashara na kuchochea ukuaji wa uchumi, serikali inaendelea pia kusisitiza kufanya biashara kwa pamoja ili sote tuweze kufanya kazi yetu vizuri. Na baada ya kuwa tumetoa utaratibu huu, pia tunahamasisha uwekezaji kwenye sekta ya utalii ambako tunavyo vivutio vingi kwenye sekta ya utalii ikiwemo na mbuga zetu kama vile Serengeti, Mikumi, mbuga za Selous, pamoja na mlima wetu wa Kilimanjaro, mapango maarufu ya Olduvai Gorge, pamoja na ufukwe za bahari ambazo kwa Tanzania ipo fursa ya kuwekeza kwenye ufukwe wa bahari wenye urefu wa kilomita zaidi ya kilomita 1200 kutoka pwani ya mkoa wa Tanga mpaka pwani ya mkoa wa Mtwara. Pamoja na ufukwe huu, bado tunazo fukwe za kwenye visiwa vya Zanzibar, lakini bado tunazo fukwe za ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Zote hizi ni fursa za uwekezaji kwenye hotel na aina nyingine ya vivutio. Sambamba na hilo, kwa serikali kwa sasa inakamilisha utaratibu wa kuundwa kwa mamlaka ya usimamizi wa fukwe za bahari kama ambavyo tunazo mamlaka za hifadhi ya eneo la Ngorongoro na mamlaka nyingine. Kwa hiyo pia tutakuwa na mamlaka hiyo ambayo moja kwa moja itakuwa inatoa fursa za uwekezaji kutoka taasisi za ndani na nje ya nchi.